Tume ya JSC imeanzisha awamu ya kupiga msasa waniaji wa wadhifa wa jaji mkuu humu nchini. Baadhi ya kanuni ambazo zimefuatwa ni jinsi waniaji hawa waliweza kutoa maamuzi yao awali kisa cha majaji watano wale ambao majaji watano huhudumu katika mahakama ya kati. Samani, majaji watano wanaohudumu katika mahakama ni kati ya waniaji, na ambapo mwanahabari wetu Juliet Daisy anatuanzisha taarifa hizi na tathmini zaidi. Tume ya JSC ya huduma za mahakama imewaorodhesha wawaniaji 10 na shughuli ya kuwapiga msasa imeanza hii leo. Inanuiwa kuchukua takriban ya wiki 2. Walioorodheshwa kwenye msasa huu ni Philip Murgor, aliyehudumu kama mkuu wa mashtaka ya umma, William Ouko, Jaji Martha Koome, Jaji Chitembwe Juma, Jaji Marete Njagi, Professor Patricia Mbote, Jaji Matthews Nduma, Alice Yano, Daktari Wekesa Moni na Wakili Frederick Ngatia. Msajili mkuu wa mahakama Anne Mandy aliwataka Wakenya kuwasilisha maoni yao kuhusu sajili hiyo, huku maswali ya kibuka ni nani atakayepata nafasi hii na awe mstari wa mbele kurejesha uhusiano kati ya serikali kuu, kwani wakati wa Maraga idara hizi mbili ilidorora. Nikiripoti Sam TV, mie ni Juliet Daisy.